بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe moja mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darasa ya baada al-asr biidhnillahi ta'ala, tutaanza na risala athar al-adhkar al-shar'iyya fi tard al-hammi wal-ghammi. Mwandishi wa risala hii al-Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, ambaye ni mwalimu katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Masjid an-Nabawi. Athari ya dhikr, athari ya adhkar za kisheria katika kuondoa dhiki katika moyo wa mwanadamu, ni jambo ambalo kila mmoja wetu leo alilahid, hasa katika hii asri tunaoishi. Wengi katika watu waishi na dhiki sana, pamoja na kuwa waweza kuonyesha sura yake mbele za watu kuwa na furaha, lakini Allah ndiyo anayejua yaliyoko katika moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayejua yaliyomo katika vifua vya watu. Na mara nyingi jambo hili hupatikana na akawa yule mtu hajui njia atakayoitumia itakayomuondolea ule huzuni aliyokuwa nayo na dhiki aliyokuwa nayo katika moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo ambalo ni muhimu kufahamika kwa huyo Muislamu ametufundisha, mpaka katika hali kama hii, kwa Muislamu anapopata dhiki, ana huzuni katika moyo wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha njia ambayo tukiifuata na kuitumia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ile dhiki itatuondokea katika nyoyo zetu. Yakulu Sheikh عبد الرزاق العباد حفظه الله بعد بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله فكمنشو كيش قسم أما بعد. فمن المعلوم أن الإنسان بين الحين والآخر قد يلم به بعض الملمات. Ni jambo ambalo linajulikana, hii dunia hakuna yote anayeweza kukudanganya kuwa aishi bila ya mtihani. Wakati baada ya mwingine kuna mambo humpata mwanadamu mengi tu, wakati tusibuhu baadhi ya masaib, huenda akapatwa na baadhi ya masaibu na majanga. وقد يبتلى ببعض الآلام التي تكدره وتؤلم قلبه وتعصر فؤاده. Wakati mwingine aweza kuonjwa na mambo yanayomtia uchungu katika moyo wake, dhiki yakamuumiza moyo wake na kuukamua moyo wake. وربما جلبت له الكثير من الحزن أو الهم أو الغم.
na huenda ikawa ni sababu ya kumletea huzuni mkubwa sana katika moyo wake, ikawa na hamu na dhiki katika moyo wake. Wa hadha alhuzn aw alalam alladhi yusibu alqalba imma an yakuna muta'alliqan bi umurin madiyah aw yakunu muta'alliqan bi umurin mustaqbalah aw yakunu muta'alliqan bi hadir alinsan. Kiswahili twaita huzuni au kuwa na hamu na jambo, ukawa ule moyo umeshughulishwa na lile jambo. Hili jambo huwa kwa namna tatu. Ule huzuni na uchungu unaopata ndani ya moyo huwa kwa namna tatu. Ima umefungamana na mambo yaliyopita, kuna jambo ulilikosa huko nyuma nikakuletea dhiki, au jambo ambalo liko katika mustakbal la kutia wasiwasi, hujui litakuwa vipi, ikawa una dhiki kwa ajili ya lile jambo liko mbele yako, au limefungamana na jambo ambalo upo ndani yake wakati ule. Kwa hivyo kuna aliyopita na mustakbal na ule wakati. فقد يتذكر الإنسان أمورا مضت وأشياء قد فاتت عليه فيتألم ويحزن لذلك. وقت mwingine mwanadamu aweza kukaa akakumbuka mambo yaliyopita, na hii ni ubinadamu, si kwa sababu ya kutumia madawa fulani ya kulevya. Kuna watu hutumia madawa fulani ya kulevya akakaa kaanza kukumbuka wafu, kumkumbuka fulani, kumkumbuka fulani, kuna madawa fulani ya kulevya. La, huyu ni mtu kawaida tu. Kawaida tu amekaa, mara kuna jambo ambalo limepita la mtia dhiki na huzuni katika moyo wake, akilikumbuka la mtia huzuni. Pengine labda kuna jambo alikuwa anataka kulifanya likampita wakati ule alipokuwa anataka kulifanya. Kwa hivyo akawa asikia maumivu na huzuni katika moyo wake. Wa qad yakunu al-alam alladhi asaba qalbahu yata'allaqu bi umurin mustaqbala. Na pia yawezekana ule uchungu anausikia ndani ya moyo wake umefungamana na mambo ambayo ni ya mustaqbal. Imebakia mwezi, wiki mbili, wiki shule zitafunguliwa, sina fizi ya mtoto wangu, takuwaje bwana? Jambo liko mustakbali. Au natakikana niwe nishajitayarisha kwa jambo fulani, kuisha wakati, itakuwaje? Ikawa ana huzuni kwa namna hii ya jambo ambalo ni mustakbali. Yatakhawafu min ashya qadima, ana hofu na mambo ambayo yatakuja mbele yake. ويتوقع حصول اشياء, اترجيه كنا مambo yakampata huko mbele. يدخل قلبه شيء من المخاوف, ule moyo wake ukaingiwa na sehemu katika mambo ya kumtia hofu. وقد يكون الالم يتعلق بواقع الانسان, na wakati mwingine ule uchungu ndani ya moyo na huzuni umefungamana na mambo ambayo yako wakati ule. Musibatun halat bihi, amepatwa na mkosi na msiba. Au nazalat bihi fayaghtam bisababiha, akawa ana huzuni kwa sababu ya ule msiba uliompata. Walihadha yaqulu alulama, wanawavyuoni wasema, إن كان الألم الذي يصيب القلب متعلقا بشيء ماض فهو حزن. إكيوا ule uchungu unaopata moyo umefungamana na kile kilichopita, basi kwa lugha ya Kiarabu huitwa huzn, huzuni. وإن كان متعلقا بشيء مستقبل فهو هم. Ama ikiwa mfungamana na mambo ambayo yatakuja katika mustakbal, Kiarabu husema ni hamu. Kiswahili pia huita
huzuni tena, sio? Ama una jina lake ham, waogopea jambo la mustakbal limekutia dhiki, wafikiria nitalifanya vipi, itakuwaje, una hamu na lile jambo. Lakini pia Kiswahili wasema ni huzuni na lile jambo. Wa in kana yataallaqu biwaqi'il insan wa hadirihi fahuwa ghammun. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu huzn ni tofauti na ham, ni tofauti na gham. Huzn ni kwa kile kilichopita, ham ni kwa kile ambacho kitakuja, na gham ni kile ambacho kiko kwa wakati wake. Na huu ni ukwasi wa lugha ya Kiarabu. Kiswahili zote tatu twaita nini? Huzuni. Ama labda sifahamu. Naam. Wasiwasi ni kitu kingine. Wasiwasi Kiarabu wasema waswasa. Khofu ni khofu. Hamma ni huzuni tu. Kiswahili lugha fakiri. Na kama ipo mtansaidia. Najua wakereketo wa Kiswahili waweza kuniambia la, wewe ndio ujui. Ni kweli sijui Kiswahili. Kipata wewe ndio unisaidie. Inshallah tutaandika hapa kisha tutakumbushana. Lakini katika lugha ya Kiarabu haya maneno matatu yote ni huzuni tofauti. Ukisema huzn, kinachokusudiwa ni yale yaliyopita katika mambo ya kukuhuzunisha. Ukisema ham, kinachokusudiwa katika mustakbal, yale mambo yanayokutia hamu na wasiwasi katika mustakbal. Na ukisema gham, ni wakati ule uliopo kuna jambo la kukuhuzunisha, yaitwa nini? Gham. Wa hadhihi thalath, alhuzn walham walgham, kulluha alamun tasilu ila alqalbi. Haya mambo matatu yote ni uchungu unaofika ndani ya moyo. ثم إنها إذا وصلت إلى قلب الإنسان تتعبه وتؤرقه وتكدر خاطره. نهاية مامبو يكشفيك أن لن يموي هو تابيش سانا موي ومن أدام وكم تيذيك إكاوا مامبو يكي نكاما يمي تشفوكا تشفوكا هجي إليوي. Shamuona mwanamume amekaa peke yake alia kwa ile dhiki aliyokuwa nayo, basi angalau yale machozi yakimtoka yapunguze ile dhiki iliyokuwa ndani ya moyo wake. Peke yake amekaa yalia, usione huja tu hivi hivi, kuna mambo yamemsonga ndani ya moyo wake makubwa sana, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anemjua, na yeye wajifahamu nafsi yake. ولا يكون وضعه مع وجودها سويا طبيعيا. na hali yake ikiwa kuna huu huzuni haiwezi kuwa sawa, haiwezi kurudi katika hali yake ya kawaida. hata innaka la taqra dhalika fi ba'd alwujuh, hufikia hali mpaka wewe ukawa wasoma jambo hili katika baadhi ya nyuso. kimtizama mtu uso wake wajua huyu mtu hana raha. تقابل أحد زملائك وبدون أن يتحدث إليك تقول له ما بالي أراك مهموما أو محزونا أو مغموما بدون أن يتحدث. وإذا كمونا متو كم تزاما كتك سرياك نصاحبياك نمتو وكريبياك كم مبونا نكونا هون راها ونوزوني كونين وسمايبك سبابه ملامح. Waona alama katika uso wake kwa huyu mtu hana raha, si kawaida yake. Lakinaha tabdu alamuhu ala taqasimi wajhihi, kwa alama sura yake tu yaonyesha kwa huyu ana dhiki katika moyo wake. Wala siyama idha ishtaddat alayhi, haswa ikiwa amezidiwa sana na zile dhiki. فهي أمور تصيب الإنسان لأسباب ولأحوال متنوعة تمر عليه في هذه الحياة. نمام بيانهم باتا من آدام وسباب نكو أحوال بالنبالي زنا زمبتيا كلا من آدام كتكو حيواك. هكونا أنا إيش كتكهي دنيا أكيو أنا راها كونزيا موانزم بكمشو. هكونا. Na yeyote atakayekuambia hivyo amekudanganya.
wallahi rabbi hakuna hata akafunguliwa katika dunia atakayofunguliwa. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mali katika hii dunia, lakini akuonea wivu wewe maskini ulivyo, akuonea wivu, huna dhiki, ukifika nyumbani walala yakuona hivyo yeye. Kumbe na wewe ukimtizama yule pia, angelikuwa yajua vile nina taabu mimi na dhiki. Kila mmoja muangalia mwenzake aona yule ana dhiki kuliko mimi. Kiufupi, hakuna mwanadamu ambaye hana shida katika ulimwengu. Lau kama kungelikuwa na mwanadamu huyo, basi mpeponi tu. Peponi ndio hakuna huzuni, hakuna dhiki. Ama hapa duniani Allah amejaalia dunia ni nyumba ambayo ndani yake kuna kila aina ya mitihani. Hakuna anayeishi maisha yake yote akiwa na furaha, la wallah. Lakini ni namna gani watu wakabiliana na yale mitihani, hapo ndiyo panapotizamwa. Waweza kwenda kwa mwenzako ukamweleza mitihani yako wewe, waendelea kueleza, yeye akusikiliza kimya. Ukimaliza akakwambia na mimi nikufungulie yangu, lile faili lake akilifungua utasema alhamdulillah, afadhali wewe kuliko yeye. Kila mtu ana yake. Kwa hivyo ni mambo yanayompita mwanadamu katika uhai wake. Wa inda nadhari fi tariqati ilajiha wa sa'i fi ib'adiha wa izalatiha min alqalb نجد أن الناس يتفاوتون في هذا الباب تفاوتا عظيما. تكيجا katika kutizama njia ya kuponya na kukimbilia katika kuondoa dhiki hizi katika nyoyo zetu, tutapata kuwa watu watafautiana kwa tofauti kubwa sana. وَيَنْحَوْنَ فِي الْعِلَاجِ مَنَاحٍ شَتَّى. Kila mmoja afuata njia yake katika kutafuta njia ya kuondoa dhiki yake. Kuna wale ambao wakizidiwa na dhiki, haswa kufaru, akimbilia baa, aenda kunywa pombe huyo chakari mpaka awe hajielewi, yani aweza kubwaga haja ndogo yeye hana habari. Kwa nini? Aona kule kupoteza ile akili yake ndiyo kuondoa ule huzuni. Lakini akisharudi sawa sawa, ule huzuni bado uko pale pale. Kuna wengine asema wacha nitoke nikatembee. Aenda kwenye mbuga za wanyama, aenda sehemu za mbali, angalau nataka kutuliza roho yangu. Kule ajisahau, akirudi yale yale yamfuata. Kila mmoja na njia zake. Wote watafuta utulivu wa moyo. Kila mmoja atafuta utulivu wa moyo wake. Awe tajiri awe maskini, wote watafuta utulivu. Kila mmoja atafuta saada. Walakin la ilaja wala dawaa wala shifaa wala salamata min dhalika kulli illa bil audati sadiqati ila Allah jalla wa ala. Lakini tufahamu kitu kimoja, hakuna dawa itakayokuponya na kukusalimisha kutokana na huu uzuni unaokupata katika moyo wako, huzuni unaokupata, hakuna dawa isipokuwa kurudi kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, hakuna njia nyingine. Nenda utakapokwenda. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mitihani mingi sana kuliko mtu yoyote mwingine. Kwa ushahidi wa maneno yake, ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Usimwangalie mwenzako ana mitihani ukasema dah, yule ankosa nini kwa Mola wake yule. Kuna watu wakimwona mwenzake ana mitihani asema yule amemkosea nini Mola wake mpaka kufikia hali aliyokuwa nayo. Na ukweli si hivyo. Sio kila wakati mtu akiwa na mitihani amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, la. Bali wakati mwingine ule mtihani humpata yule anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala.
kama vile mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dawa ni kurudi kikamilifu kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فبالعودة إلى الله وذكره وتعظيمه وعمارة القلب بتوحيده والإيمان به واللجوء الصادق إلى الله والافتقار إليه والذل بين يديه والانكسار له سبحانه تذهب ولا يبقى منها شيء. وكرجيك الله سبحانه وتعالى na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na moyo kujazwa tauhid na kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia kurudi kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akaonyesha udhalilifu mbele ya mula wake Allah subhanahu wa ta'ala, yote haya yataondoka na hakutabakia kitu katika moyo wake. والذكر هو طمأنينة القلوب وأنس النفوس وذهاب الهموم والغموم. نكم تاجى الله سبحانه وتعالى نيوتوليف ومويو نيوه شنغوزا سيستو كتك موزي ورمضاني ليوني تاري موجة توزنغمزي تاري موجة نهابر تكوجة كويتاجة تاري شريني مباكت تماريزا جتزامي hali unaokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani, ukiwa katika ibada kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma Qur'an kwa wingi, uangalie tofauti yako katika mwezi huu na miezi yoyote mingine ambayo hauko katika hali kama hii. Kila mmoja aiona tofauti kuwa katika mwezi wa Ramadhani ule utulivu anaopata ndani ya moyo wake ni tofauti kabisa na mwezi wote mwingine. Na hapa ndio uzingatie na kufahamu kuwa katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio nyoyo hutulizana, si kwa kusikiliza mziki. Kuna wengine akisikiliza blues yeye ndio yuona moyo wake apata utulivu, ama asikilize reggae, ama asikilize upuzi na uchafu kama huo, aona ndio atapata utulivu wa moyo. La wallah, wajizidisha dhiki juu ya dhiki uliyokuwa nayo, sio njia aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. كما قال جل وعلا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio nyoyo upata nini? Utulivu. فطمأنينة القلب وزوال همه وغمه وحزنه إنما يكون بذكر الله وتعظيمه وعمارة القلب بالإيمان به عز وجل. Utulivu wa moyo na kuondoka huzuni katika moyo hupatikana kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo uwe utajazwa na kujengwa iman kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alayhi fa inna dhikra huwa shifa'u wa huwa dawaa. Dawa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jaribu, utaona ule utulivu utakaopata katika moyo wako kwa wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qad jaa'a 'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam adhkarun 'adida. Zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam adhkar nyingi. أرشد صلوات الله وسلامه عليه من أصابه كرب أو حل به هم أو نزل به غم أن يفزع إليها وأن يحافظ عليها وأن يأتي بها ليزول عنه ما يجد وليذهب عنه ألمه وهمه وغمه. نتوما صلى الله عليه وسلم ametuongoza sisi umma wake kwa yeyote mwenye kupatwa na janga au akashukiwa na huzuni, akimbilie katika hii dawa
na adumu katika hii dawa. Kwa hivyo afanye haya atakayoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ili iondoke ile huzuni iliyoko katika moyo wake. وقد ورد في هذا الباب أحاديث عديدة خرجها أهل العلم في كتب الحديث. imepokelewa katika mlango huu ahadith nyingi ambazo wanaoviona wamezitaja katika vitabu vyao mbalimbali. قال وسأورد طائفة عطرة ونخبة مباركة من هذه الدعوات والأذكار العظيمة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. نسيما نميمي نتتاجى بهذه يهيزي أدعية دعاء أمبازو نأذكار أمبازو زمي ثبوت قدوكم تومي صلى الله عليه وسلم والتي يشرع للمسلم أن يقولها عندما يصيبه الهم أو الكرب أو الحزن أو نحو ذلك. أذكار na dua ambazo muislamu apaswa azilete wakati anapopatwa na misiba na mikosi na huzuni, awe ataleta hizi adhkar iwe ni sababu ya kumuondolea dhiki katika moyo wake. Na biidhnillahi ta'ala, kuanzia darsa itakayokuja tutaanza kutaja adhkar hizi, mwanzo tutazitaja kwa ujumla kama alivyozitaja, kisha biidhnillahi ta'ala moja baada ya nyingine tueleze maana yake nini, ili mtu anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala na dhikr kama hizi awe katika akili yake yapita yale maana ya yale maneno anayoyataja. Naktafi bi hadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.